Larwa ni huyu mzee akitendawili. Si ameharibu Kioni? Na huyu Kioni tafadhali. Hii watu ya Daragwa walikufanya mbunge mara mbili. Wacha kuwaibisha sisi. Tunaona haya. Huku jenga barabara, huku lete maji. Sasa Daragwa inajulikana umevaa sufuria kwa kichwa. Na hii sufuria hapa ni yao mama yetu ya kupika, ya kupika. Si ndio? Atimia mwe nadhulia shako dhia barabara. Yeah? Nimoko hoera mwanosho witu. Nimoko muhoera. Muhoera Kionima. Atike kutushonora neguo. Kanyuo mutirashonoka. Mutirashonoka. Nimoko muhoera. Ile timwana witu. Ashoke namo. Na noe mru wanyina ni professor haria. Avo odakete shukuru wake madhi university. Uka tuweka kirorero. Eh? Ile tiguo. No direct yuma ga muhuja no yuma ga ke. Nimoko muhoera. Nekea itu hoere mwa. Nea doigan mara uka tu hoere mwa. Nojo vito tu muhoere tu muhoere tu muhoere. Kwa hivyo raisi umekaribishwa hapa. Na mimi juzi ya wa wananchi raisi wameniongeza kashamba kidogo. Lakini badu. Nataka muniongeze ongeze diyo nipate kiwaja ya kuita nyinyi. Nimoko